Check out the music. Watu wanarudi halo halo. Hey, na kweli ni mwisho wa mwezi. Naona watu wamekuja kweli. Watu wengine wameshika pesa. Naona boss ameleta secretary. Naona mwanaume colleague ameleta colleague female. Wale wajashika mshahara pia ninaona kama mko yangu ameketi huko sitaki kusema ni wapi. Naona ameleta maid. Hey, uncle. Let me tell you one thing, ladies and gentlemen. Unajua niko na shida squeeze na ma advert. Nimekuja ku discover these advert companies hawajui kitu wanafanya saa ingine. The adverts they are doing, they are very unrealistic. You know when you are doing an advert, you need to do an advert yenye consumer ana relate nayo. For example, hizi ma advert za sabuni zinakuanga na uongo mingi sana. Eh? Umeona advert ya sabuni, unapatanga kwanza ni mtu ako kwa bafu anaoga, eh? Ako hapo anaenjoy. Anaenjoy na kwanza anakuanga amechapa gym ako na biceps. Eh? Let me tell you, hiyo ni uongo. Kitu ya kwanza, tangu lini uende kwa bafu na uoge bila kitu ya kujisugua? Unajua when you are doing an advert, fanya kitu realistic. Chukua kitu, chukua mtu mpatie kitu ya kujisugua na sio kitu yoyote. Unajua ile gunia white? Eh? Ile gunia yenye mtu alikuwa akishamaliza kuoga kwa bafu, unajua amemaliza wakati anakamua. Haikuwa inakamuliwa, ilikuwa inachapwa hivi. Isikiti. Isikiti. Unajua hiyo gunia? Now that is the gunia you should use, eh? That gunia by the way ilikuwanga ni so hard mpaka nakwambia sasa zile mama yako anakuogesha nayo, kujipaka mafuta unasikia uchungu. And you know since you are doing an advert, you need to put kuanzia juu mpaka chini. Nikienda kwa bafu siogangi tu peke yake juu. You know? Ama nimedanganya. Eh? And let me tell you one thing, ladies and gentlemen. Life is too stressing nowadays for you to live without a theme music. Unajua the reason why kuna watu wako na blood pressure, watu wako na depression is because of theme music. They don't have a theme music. You need to have a theme music that will motivate you to face the challenges of life. Eh? Like my theme music is hip hop. Hip hop is the best. It motivates you. Ukiamka unasikia tu nikao kuna pesa. Eh? Now, nilikuwa nimeenda recruitment ya jeshi juzi nika disqualify juu nilisemekana niko na excess fat. Na nilikuwanga nimepanga nikiingia jeshi ninatumia my theme song. Juu mimi I'm a guy with swag, eh? Now, nilikuwa nimepanga niende ni allocatiwe a tank, kifaru. Na nilikuwa nataka nikuwe na swag, nilikuwa nataka hiyo kifaru nitoe engine ya kifaru niweke engine ya Subaru. Eh? Now, nilikuwa nimepanga ile rangi ya camouflages nitoe, nipake rangi ya blue niweke strips mbili. Nikuwe na swag. Hata nikiingia hata honi nilikuwa nimepanga nikiweka honi ina live. Honi yake itakuwa ile pip pip itakuwa na live. Swag, you know? Now, hata nikiingia kismayu. Hapo nyuma nimeweka Deja John Falme niko na sound. I need to be in a calm environment. Eh? Nikiingia kismayu I will be fighting with swag, eh? Nitakuwa naingia na theme music yangu. Dije nipate theme music yangu. Ninaingia kismayu na kifaru. Hata nikishuka ninashuka na swag. Hata nikipigana napigana na swag. Ninashoot watu na swag tu. Hata nikishutiwa, when I get hit, I will not go down just anyhow. I will go down with swag. Give me. I have swag. Selfie, selfie. Cut the music, DJ. Let me tell you one thing, eh? Hata kama wewe ni dereva wa matatu, hata kama nilikuwa dereva wa matatu bado ningekuwa na swag. DJ nipatie beat. It will motivate you. DJ give me the beat. Hata kama ni dereva wa matatu, ingekuwa na swag tu kwa kazi. Hata ukisalimiwa usisitikie niaje poa. No, itikia na swag. Niaje. Itikia carry cross. Oh. Sisi kadazo ndapata ngoma.